Na swala nyingine muulizaji anasema, je, kuchukua mkopo katika benki ya Kiislamu kununua nyumba inafaa? Jawabu ni kwamba kwanza lazima tuelewe kwamba benki za Kiislamu hazitoi mkopo wa pesa. Labda hakufahamu mwenye kuuliza, lakini benki za Kiislamu zinamnunulia mtu nyumba anayoitaka, halafu zinamuuzia nyumba hiyo, kwa maana zinainunua hiyo nyumba kwa jina lake hizo benki, halafu zinaiuza kwa huyo mwenye kutaka kuinunua kwa mkopo, kwa maana baadaye yeye anailipia au anailipa ile benki kidogo kidogo, kila mwezi analipa kwa installment. Kwa hivyo huu ni muamala ambao unafaa kisheria, kwa sababu mtu unapomuuzia mnunuzi kitu kwa taslimu, yani akulipe pesa pale pale, inakuwa bei yake ni ndogo kuliko kumuuzia akulipe baadaye. Inaruhusiwa kama unamuuzia kwa mkopo, kwa maana akulipe baada ya muda fulani, uongeze bei, hilo linaruhusiwa katika dini, inaitwa bai'ul ajal. Kwa hivyo hivyo ndivyo muamala ulivyo katika benki za Kiislamu. Si kwamba wanakupa pesa wewe ukanunue nyumba halafu walipe ziada, hiyo ni riba. Lakini wanachofanya wao, na kama unataka gari au unataka nyumba, wanainunua ile nyumba. Ukishawaahidi kwamba wewe utainunua kwao, basi wanainunua, halafu wanakuzia wewe kwa mkopo, unalipa kidogo kidogo. Kwa hivyo wanaongeza wao thamani, kwa sababu wanakuzia kwa mkopo na vile vile kutia faida yao. Hilo linaruhusika. والله أعلم.